Naye mwenyekiti wa Shabana FC Jared Nivatoni amesema kwamba ana imani Shabana haitashuka daraja licha kushikilia nafasi ya 17 kwenye jedwali na alama 18 moja tu mbele ya Nzoia ya Sugar inayoburura mkia na alama 17. The ball game in the Kenya Premier League is a bit different, but what I can assure is that Shabana is not going on relegation. We have put strategies in place, and I'm 100% that we'll survive at least the league and then to Jipange from next season. When the results are not good, the fan base itaenda chini. Lakini our fans are royal. Ni watu wako na roho kwa Shabana, na wengi wao wanaelewa nini inaendelea kwa mpira wa juu in the Kenya Premier League. Lakini the fan base iko intact, watu, our members, our branches, everybody, bado royal, wako na imani kwamba Shabana will survive the league.